Karibu, karibu, karibu. Kama ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Karibu katika mkoa wa Mbeya. Kama unavyoona hapa, mkoa wetu mandhari yake iko hivi, ukikaa maeneo ya mlimani. Fuatilia video hii mpaka mwisho ili upate kuona maeneo mazuri katika mkoa wetu wa Mbeya. Ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu, eneo unaloliona hapo ni eneo la Iremi mkoani Mbeya, na hapa nipo kwenye mlima. Nimetembelea eneo la mlima ili mtazamaji upate kuona kila kilichopo pale chini, yani kwa sababu mimi niko juu ya mlima, kwa hiyo itakuwa rahisi kuona maeneo mbali mbali. Kama unavyoona hapo, hili ni jiji la Mbeya na pale ni katikati kabisa. Kama unavyoona hapo, soko kuu lile pale. Kiukweli ni mandhari fulani hivi kwenye mkoa wa Mbeya. Nakumbusha tena ndugu mtazamaji, ili ujiunge na chaneli hii tafadhali bonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Kama unavyoona hapo, hicho kibutton kinachoonekana kina subscribe, basi unaweza kufanya hivyo na utaendelea kupata updates mbalimbali zilizopo kwenye chaneli hii. Lakini pia unaweza ukatembelea chaneli yetu ukaandika JKG Jicho Makini TV au ukaandika JKG Online Media kwa kutembelea video mbalimbali. Ninakuahidi kwamba hautakosa video itakayokufurahisha. Kuna video nyingi sana kwenye chaneli hii. Tafadhali zitembelee na upate kuenjoy na uendelee kufuatilia chaneli yetu kwa kusubscribe. Pia unaweza kutuachia maoni yako, ni nini labda tunaweza tukaboresha au ni sehemu gani ungependelea zaidi. Jiji la Mbeya ni jiji ambalo lina fursa nyingi. Kuna shughuli mbalimbali zinaendeshwa katika jiji la Mbeya, lakini pia bila kusahau hapa pia tuna uwanja wa mpira. Maana hata sasa hivi tu kulikuwa na mechi ya Yanga zidi ya Mbeya City, lakini pia bila kusahau kulikuwa na mechi dhidi ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi zote hizo zimepata kuchezwa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Eneo hilo lipo Uwindini, ambapo ndipo pana kiwanja hicho cha mpira. Na hili hapa ni tenki kubwa la maji kama unavyoona hapa. Usijokazani ni uwanja wa ndege. Hili ni tenki kubwa la maji. Unyama. Bwana nakula upepo pande hizi. Hapa nipo juu mlima fulani hivi wa Iremi hapa. Unaweza kukatishia mama Joni pale, afu kashuka na hii barabara fulani hivi ya lami, afu taingia lodi ya vumbi. Then utapanda kamrima fulani hivi karefu, utakutana kengine pia, ndo nilipo hapa juu. So unaona kama saa hizi hivi naamua kurudi na shuka na hichi kibarabara. Ni eneo fulani hivi limetulia, wakazi wengi raia kama wote yani.